Babe. What's up? Hi guys. Hi guys. Nakatum to a konza. Konza, yeah. I'm hungry. Mini be have what a 27. That is the like a daddy be have. Siku asikia kukula hivyo juu. Sitaki pia kunona, you know, keeping fit and all. So guys, babe, kuna kitu inaniwasha. I'm serious, baby, babe. Babe, ikonvo niko serious. So guys, ebu kwanza mniambie. If this is only happening to me. Nini yo? So, babe hapa, my hubby, ndosi wetu here. Haya, zoe ndo wiwa kwa hapo anacheza. Babe, unanyangalia unaniambia aje. Studies hii natokea hapi na hiyo. Like, nataka ndo ujue what I'm talking about. Zoe anacheza so. Akakuwa hapo tu kanacheza tu vizuri. Unanyangalia anga unaniambia aje. By the way, zibu kwanza. Zibu kwanza. Ananiangalianga ananiambia, babe, Zoe needs a brother. Na of late, babe, umeku kisema yo kitu sana. Sindio, sewa tu kweli. So guys, nawauliza kama I'm the only one in that scenario. Yani maybe mmepata mtu wa kwanza already ama bado hamjapata mtu hii like ina as a couple. Lope nangi nikianzi hiyo story totally. Babe, squeezy guy like every day. Nika ukuwa every day squeezy. Hadi na shaka. Ni kwenye unapata kama okay, let me ask you a question. Ona leo. Leo tukitoka kwenda joo tuliacha Zoe akilia. Lazima tuende joo but hataki kuachwa. Hataki kuachwa. You get sasa. You know, having another sibling up around kids, you know. I love babe, like hizo scenarios ukua fani sikatai. Hadi una Zoe akikuja kama mko na yeye maybe anakuhug nini. Unaanza kumwambia tell mommy you want a brother. Wewe ndio utaki. Like babe. Unaweza nimeko prepared na dog. Like hata siku squeeze sidhani inaishanga kama utaniambia hivi. Ndio unajua. Sema tu si we having an open discussion. Do you think that kids should be born after mume kaa chini mpange mzee mtakuwa the second born ama third born ama do you think it should come automatically? Okay, me in my mind I thought upangwa ama ama inakuanga aje. Msee nini mbanga. By the way guys, mi ujam nikiona msee ana siji mbona ni mi peke yangu mi ujam. Huyo amesimama kusimama. Nikienda hapo msee anakufungia ma nini emergency brakes mbele. Ana assume lazima tu uko unamuona na unajua kiza kwa msee na nyuma. Itakuwa mistake yako. Mistake ni yako hata kama yeye ndo alifunga brakes. So do you think acha tu nikutie kitu sasa. Aya, tulikuwa tunaongelea nini? Kuna kitu ulikuwa unauliza, ati do you think? Ati watu hiyo wanafaa pangwa ama wanafaa kuja automatically? Kupangwa. But let me tell you, I think 70% of them. The times. 70% of the times, watu ni kujipata. It is very few. We buenda, you who is watching this, buenda ulize, especially kama we ni first born. Wazazi. Buenda ulize wazazi wetu. Ayo ya wazazi wetu. Kama walikupa. Anda ulize kama ulipangiwa uzaliwe. Anda ulize tu. Lafu utufinyie feedback. Ama wewe kama ni mzazi ya niko hapo. Utuambie kama watu wako ni planned ama like walikuja tu. Mimi nikeza ulize wanaweza sema moja.
This is my opinion. Aya, msini judge. Aya, msianzie. Aya, si tunatoa opinion. Wee, kuna watu wata utoa opinion ama utolea opinion. Wami bado watakuja na majudgments zao. Tuambie. Mimi, according to me, mimi isifikirie tu watoto ni wakupangiwa. Tupange ati tapata second bone, tapata third bone, tapata fourth bone. Ay, apana. Mili kitu neza ambia mtu, wewe ambia Mungu tuwa bless hasole yako. Akikuja tuwe ukwe prepared. Okay, na hiyo story ya. But siya tuseme utapata ball 2027, jota uneza jaribu hiyo time, ukose. Aya, baby, na hiyo story ya, like sasa venye for example si tuko, like for you, sayo unaniambia, you want Zoya kwenda sibling? We bado niko reluctant about it. Like, should it be that ni wawili ndo mme agree? Ama, like, saa inafaa ikue aje? Ama mtu mmoja kwa relationship akitaka, you can go ahead with it. Like, how does it work, by the way? Now, according to nowadays, Jenisilete mambo ya Kikuyu, mambo ya tine. Leta mambo ya kisasa. According to now, ni mkae chini. Bibi na bwana na muassume sasa sisi tunataka kupata mtoto mwingine. Na mpate. Yeah. Lakini najua kitambo huko na hizo story ya ni venye itakaa mtu. Family planning. You know, when you talk of nowadays, basically what you are talking about is family planning and all. Yeah. Unanielewa? Mimi kivyangu. Ziyonge. Mimi kivyangu, I wouldn't say that watoto naeza pangia. Nise, mimi ya kikuja, amekuja. Talea. Okay, babe, unajua, for my dem, I think it's wanakuanga na different perspective. Now, let me explain it to you, babe. Okay. For madam, yeye ni kama lazima ya ajipange mentally. Apart from maybe the few times that mtoi hukuja kama ujapanga. Maybe this, especially now the second time, utakangi ikue like ile abrupt, ikuwa kitu umepanga, unaget. The second time unatakanga ikue, kitu mentally you're very prepared. The reason I'm saying that is because, let's assume umepata ball. Alafu mimi uniambia ati nilikuwa nafaa kuwa mentally prepared. Si nitaruka hiyo ball. Men, as a man, let us just be honest. Babe, for Luka, a girl, ato ukue mentally or not, bado msi mtu ataeka mtu. You've explained your point, yeah? Now I'm explaining okay, mine. Okay, explain. Yeah? As a man, when you say that you'll have kids when you plan, and assuming wife amepata ball and it wasn't in the plan, so utamwambia toa, utamwambia it wasn't in the plan, so tutafanya hivi na hivi. Maybe kama ulikuwa na insurance so the other kids, no, you cannot have insurance for these these other ones because they were not prepared or anything. Sometimes even emulating our fathers and our forefathers, sometimes is the best thing to do, unaona. Kwa sababu mimi saizi ati ukuju uniambi uko na ball, na expect ni kwa mea nini? No, let's assume. Ask. Congrats. Gently. Sasa umekuja tu. As in you'll be happy. No, nasema normally, to assume tulikuwa tunapanga tutapata mtoto 2027. Saizi ukuju uniambi, hey Pluto, mimi niko na ball. So what do you expect itakuwa reaction yangu kama tulikuwa, kama I was in for that, tunafaa kupangiwa ya mtoto? Oh yeah, it will be different. Do you know, kama mimi nilikuwa in for the plan ati tunafaa kupangiwa ya mtoto, stories itakuwa zile za hii, we are not planning for this one and all that. Sijui kama unaget. So babe, so for the me, man it's different. For a man, inafaikue mtoi anaeza come, you have to be open to anything that can happen, anything that can come. For, okay, I stand to be corrected. Lakini mimi nasema kivyangu, mimi atisahizi niambiwe, kuja uniambie kuna ball. Nafurahia tu. Nafurahia tu, you know. Babe, ni kuseme about a man with many kids also. Babe, ni kuseme. Mino nani utajiri buwana. Babe, ni kuseme, vigi unafanyanga.
na blessingi ya deum. Uyo anashindanga hapa, sijui babe unasemanga ni. Naishikilianga na ambia God. We. God. Na ambia God. Ebu leta kingine mapema. Bebe buwa acha. Na uyo anafanya njia zozote kasikuje kakuje. Bebe acha. Uyo ni mipango ya Mungu. Mwonanga venye napitia you guys. Ndo mana nilisema I have to do this with you. Kwani, okay, kwani kuna shida na kupata mtoto? Si ati kuna shida. I just wanted us to talk about you. You want, okay, let me ask you a question. When a woman says that unataka kuwa prepared mentally, by mentally, define being prepared mentally. Yani, let me define it. Let me define it for you. Okay. Sitaki kutumia example ya my previous name. Your previous? Pregnancy. Like, okay, maybe babe, kuna zile plans mse hukua nazo, sindio? Okay. Like about life, like of course mse akona plans, wezi kuwa tunaishi tu. So once you get pregnant, lazima ujipeka period, it's like you have a period off. Where your life ni kama ina stop in a way, unaacha kufanya hizo vitu, because you have to concentrate also on the baby. Una get? For how long does your thing stop? Maybe from pregnancy. Okay, unajua, it also depends with your pregnancy. Kuna mwenye atapata ball yanze kumsumbua immediately. I have kukaa home. Tuseme na wewe sasa. Aya, na mimi. Jinewe tunongelelea hapa. Tuwaja kusema wengine. Sawa, tuseme from Felicity. Tuseme from 6 months, 1 year uko. Wewe ball ilikuwa inakusumbua? Haiko inansumbua. Then what is there? Babe, you don't know what will happen in the next pregnancy. Oh, has it gone the same? Has it gone the same? Okay. Like, you have to be ready for anything. So, we'll take him to his eyes. Unajua watu wangu na try kuelewa nini na try kusema yeye. Forget. Na pia sisi taka kuleta mapresha. But, saizi Zoe guys, Zoe is 1.5, yeah? Yeah. Meaning saizi ukeza pata ball. Unashinango kiniambie yo mathematics. Yo mathematics. Saizi ukeza pata ball, eh? Zoe atakuwa ameacha yo mwingine na 2 years and some few months, eh? Which I think is good. Which I think is fair. Ati atakuwa amemwacha na? See, 2 years. 2 years plus. Yeah, true. Watu kuachana na 2 years, guys. Ebu andika hapo wa comment section. Mino nanga two. Unajua itakuwa ni 2 years, 3 months, ama 2.5, eh? That's a good time. That's a good time. No, akiachana na kafa hivi, yeah. Akiachapua na mchunga. Mimi, babes, kuji kupata wa lulu nikuwa. That ni kuenda requirement. That, maybe 5 years from now, when you talk about that. Oh, 4 years up. Mimi past that, mimi babe siyazi kulea. Mimi past that, niende Dubai. Niende, so wana mina kuanga babe ni meji. Nasema ni hustle saizi. Nitafute pesa. Ni hustle. Enjoyment. Mimi stai kuretire at 40. Nataka kuretire at 30. Okay. Asa unataka, unajua. Ati niko na 16, niko na mtoto class 1. Lakini nimekuelewa your perspective. Mimi ninatakanga tufuatane riandia. Yaani kama nikulea tumalizane na hiyo story. Ngoja babe, unataka kusema nikishapata wa pili tena utakuwa unaniambia ati huyo tumpe. Sasa hizi nikiweza pata mtoto mwingine, hata siwezi. Uongo. Mimi naona ku promise mbele ya umati, mbele ya kirende. Sasa hizi nikiweza pata mtoto mwingine. Siwezi kuwa na Zoe tu kuwe na sibling. Unaona? Nani Sky angekuwa anaishi na Zoe, hata singekuwa na pressure but mtoi afai kugrow akiwa peke yake. Brain huwa hai develop venye ita develop atakuwa lona. But mtoi akigrow anapigana kidogo. Huyo ananyaganya huyo machungu. You see that ka relationship ka build akili ya mtoi pia. Una get? Kazi tuligrow fiti sana. Dela ameacha Sam na miaka ngapi? Tumeacha na Dela ameacha Sam na 2.5. Sam ameniacha na 2 years. So I think wazazi wetu walikuwa napanga hivyo wote because it's also the same for us. Sasa zizi sidhani sisi tulipangiwa, tulizaliwa tu. Juu kama nikupangiwa, mbona mimi niache Godi na 4 years? Alafu yeye ameacha na nina 8 years. Yeah, enyewe. You understand? Yeah.
watoto ni baraka bwana, wakikama wame wamemuo, unaona? Exactly. Aya, we've had you. Sasa unataka mtoto ama utaki? Although, okay, lakini it's a good thing. Though it's not, no pressure, guys. Eh? Please, yeah, please, no pressure. Me. It's a, this was an on a, just a conversation. Note, no, but me nikaulizwa. No pressure. No, no, no pressure. Pressure. No pressure, guys. Eh? Uh-huh. But me nikaulizwa. Me si mind. Hata saizi niambia nataka kunizalia wengine watatu, furaha yangu. Babe, lakini kuzaa unajua si rahisi. I'm a man who loves kids. Babe, eh? Unajua kuzaa si rahisi. Kulea ndiyo kazi. Lakini, do you kulea, remember? Kulea, babe, eh? Mm. Kulea ndiyo kazi. Do you remember so, how that first pregnancy was? I don't know how it was on your side, by the way, but Mizi for me, ikua, ikua atimbaya. For me, it wasn't all easy. Ataka sikuwa na hizo. At least, now being here, ikuwa the first one. Mm. Sasa mkuli learn a lot of things also, sinyo? Even you. Exactly. So babe, ni katikati usiku nikikwambia I want pizza, what will you do? Zinakupea option yenye iko kama hakuna pizza. Ile cha ukweli, mtu huyo anataka pizza. Acha. Babe, tutatafuta. Hiyo time mister kai kuvuka mto kaza penye mto iko. Labda hata itisha pizza. Labda itisha ugali. Something. Unaona, na like, ugali ni kushiniku ni kuona na kupika. Kwenda kitchen, kuchemsha maji. Alright, so acha tuta, let's put this to it, tuachie Mungu. Haya maneno tuyaachie. Mimi hata kitu nilikuanga na ogopa ni ukiwa na ball, unaweza kosana na house elf. Aha. Juu ya nini? Kiaje? Ukiwa na ball. Si ma feelings mademu kwa nazo. Nisikume. By the way, you know guys, for me na prefer anga fail dealing with kama hawanani. Mimi naona like you are fair that way, yeah? Mm-hmm. You know, by the end of the day, being the man of the house and have to command respect, eh? The first person I have to command respect to is fail, being the wife, isn't it? Yeah. My kids and now my employees, yeah? And you see, when you get married to someone, even on the gonna be a fella, it is like you are hired to be a lifetime assistant. Mm-hmm. No, no. That's why in matters concerning household, I won't deal with them directly. That's why unaona ngani kurushia ngori, wewe wenda udeal na ngori na house help na nini. You get? Do you mean imagine nikienda kuuliza house help, ati nguo fulani ya mtoi iko wapi? Doesn't really make any sense. Na get? Nikienda kumuuliza kama unga imebaki ama unga ya kupika iko. Na it makes sense. Yeah. So ile kidogo nilikuwa naogopa last time. Jiwe na kujua wangu ukaweza jam. Kai, watu wangu. Oi. Wewe watu wangu. Sikia babe. Watu wengi uniambia, uniuliza ati kama hujam. Nawaambia hiyo ebwe ndo ulize Pluto, yeye ndo ananijua. Huyo kijam ni mbaya. Ni utoke uende utulie kwa zira zake zishuke, utarudi baadaye. Lakini wewe chatisha sana. Hiyo ndo nilikuwa naogopa tu naweza. Unaweza jam, unaona? Mwanzie kujibizana. Kujibizana hapo. You see guys, mimi na kuanga na mentality yao. Aha. Huyu msindi anakuangalilia. Mtoi. So kama saa hizi tuko hapa, unafa. Huyu mtu unafa umtreat tu kama venye unaweza treat mtoto wako. Yeah. Juu unataka pia mtoto wako agro fiti. Hebu niambie utoke kama umekeleleshana na house help. Na umemwacha na mtoi wako. Na umemwacha na miss yezi kala amani. Ah, siyezi. Hata naweza sikia, unajua mimi mkuwa na house help some levels na nao kama mnabebana ufa. Kwa nini? Sakai kuingilia gani? Kwa nini? Kwa nini? Anaweza kuja, unataka kukaa na mtoi. Na yeye anaona ni masaa ya mtoi kulala. So unajua yeye anajua kile kitu. By the way guys, like mimi napenda schedule systems in place and all that. Ndio yeye anafaa lale 10. And huyo house help amekujia mtoi, wewe unataka zoi aende. Come on mwanangu, please, mtu abongani. Mtu wabongangi, wana vitu hapo, kama wewe ni mwanaume na kitu kama hiyo, unatulia tu. Kuna vitu watu ingililiangi,
mi naangalianga tu hivi na watch movie. Unajua by the end of the day whether Zoe abaki hapo watch ama aende alale, both of them ni options, lakini pia hatuwezi tikia tena Zoe akae hapa hadi saa sita za saba tuanzie. Na kama mimi nataka akae, tutaanzia tena kuamsha house hell, alalishe Zoe, unaona. Sijui kama unaget. Yeah, so hii imekuwa story refu guys, but sijui, ebu you guys comment scenarios zenyu zenye zina involve this whole topic. Mtuambia hapo kwa comment section if you relate to any of that. This was an abrupt content, ndo? Yeah, but me watu wangu mi sina shida na kupata. Bibs uniambie tu nataka unipatie wawili wa nini? Sujam, ukasiriki uniambie Pluto mimi nataka. Relax, nitakushtua. Kavad, kafod. Kwani wewe unataka ngapi tena? Sasa hii gari inafaa kuwa imejaa nyuma bana. Watano. Inafaa kuwa mtoto analialia. Dadi nataka kususu. Nikasimamisha gari huko na gate. Eh bwana, unajua mimi na hustle ni provideia watoto. Sio mtoto. Wa? Sema wa. Sema wa. Watoto. On a light note though. Sawa. So guys, I hope you liked the small abrupt conversation, because you actually going somewhere nikasema. So are you ready or not? This is a burning issue. Eh? Sai babe. Sai kusema kweli babe. Sina kuna kuambianga tu. So wacha ni kuulize swali. Wewe unataka tupate mtu huku ready wewe? Si ati hata nikiwa ready, nataka tu nipe time babe. Mimi nimeshana aje. Can you do that? Wewe unataka miaka ngapi? Next year. So next soon unataka kupata mtu next year. Nikifika hiyo niko mimi sasa. Atikiwa utani. Na ikifika hiyo time kwa mimi. Si pia mimi nitakupardon, siwezi kuforce ama siwezi like insist and you don't. Wewe bora ujue mimi babe, ikifika kadhate mimi sirudi hapo. Ikifika kadhate sasa ni time ya watoto ni wakubwa. Sijui kama unanielewa mimi babe. Me the way I usually envision things ni at 30 now. Yule mtoto mdogo. It's where life starts. Ule mdogo already hata yako shule. Unaona? Yeah. Now at 30, now I'm focusing more on even expanding businesses, not getting kids. Yeah. Sijui kama una get. Yeah. Huh? Juu shida ni ukose kufurahia maisha. Sasa unaona sana. Una hustle then ukose kufurahia. At 40 now unapata sasa ndio watu hiyo wanaelekea. Ule mdogo wanaelekea 7. Yeah. 7 class 8. Unaona? Yani unaweza hata relate, unaenda hata kucheza ball na watoi wako kule bonje juu bado uko na energy. Yani usiniambie ati kasigi niko na mtoto pipi wangu. Sawa babe. But I've heard you, sawa babe. I've heard you. Chelewa utampata mwana si. What does that mean babe? Chelewa. What does that mean? Chelewa. Okay guys, thank you so much for watching. We'll see you in our next video.